Jina langu naitwa Abdalla Saidi Suleiman Mkumbila Chiwaula Mtule Chata Maalimu Mdoka. Ukipenda unaweza ukanita mzee Mwogo Mchungu, mzee Burunge, mzee Buyukavu alifichi mbegu, mzee Jagabule, ukipenda niite mzee Hambwabwa, mzee Dihimbwa, yote hayo majina yangu. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike ili upate kuangalia kipindi kijacho katika one shot film. Karibu sana. Hala hala na mwiko wakati wa kupakua, ukitaraji ukoko, jungu utalietoboa. Aliye kaa chini, haanguki, manake kesha kaa chini. Dakika 0:02. Kuna mtu anataka chumba, kiwanja, au anataka nyumba? Hapana, kuhusu habari za chumba, chumba hata sina. Ila nimekuita tu kwa matatizo mengine. Binti yangu, dada yake na mume. Anataka chumba? Mbona hilo limeisha mamangu? Mimi nishatafutia watu wa chumba, yani mtu anapata mchumba mzuri kabisa, wanaishi, maisha yanaendelea safi, pika pakua na hakuna tatizo. Mimi wala siko. Mimi nimekuita mwanangu yuko hospitali anaumwa. Inatakiwa hela ya upasuaji. Kwa hiyo mimi nina friza langu ndani ninauza. Kumbe una friza? Ndio. Nimeisha hilo. Unauza shilingi ngapi? Sasa unauza shilingi ngapi bila kuliona nitakuuziaje? Twende nikalione. Ya bwana. Sasa hilo linauzika lile. Haya niambie shilingi ngapi? Mimi nataka 200,000. 200,000? Ah, bichara, 200,000. Wewe unajua una mtoto yuko hospitali. Mtoto anahitaji operation. Madawa kule utaambiwa ameisha. Sijui ni nini, nauli. 200,000 kwenye matatizo, bichara. Jamani.
Umeliona bado jipya, sijachukua siku nyingi, yani bado jipya kabisa, nimelitumia nimetumia wapi? Sawa, lakini sasa ile 250,000 mamangu. Bora upunguze tuangalie mtoto tunaenda kumtibia vipi? Mtoto tamkosa yule. Basi kanitafutie huyo mteja wa 200,000. Laki mbili afadhali. 200,000, yani 200,000 ni faster. Yani ungeniambia 200,000, saizi mimi napiga simu tu hapa. Sasa hata ikipatikana 180,000, sio mbaya kwa sababu sisi tupo kwenye shida, tuna matatizo. Sasa nitafanyaje? Basi. Basi mimi nitamleta, hata kama itakuwa 150,000 sio shida sana. Basi acha mimi niende. Sawa, lakini ukipata huyo mteja basi usinicheleweshe. Imeisha. Haya. Baadaye? Haya. Sasa mwanangu, maliza hiyo kazi ukamwandalie mgonjwa chakula kusudi mimi niwahi kupeleka hospitali chakula. Vipi bosi? Tuari, amekulipa? Ah, jamaa janilipa ila akasema kaonana na wewe. Kwani nani alifanya kazi? Wewe si ndio umefanya kazi pale? Tatizo aliniambia akakuona kwa hiyo sikuanzisha vurugu aina yoyote. Mambo mengine unafeli. Unajua watu kama wale ni wa kuwakazia. Zimekuja pikipiki tatu hapa. Hawajalipa pesa. Na wewe tena umekuja umemwacha. Sawa boss, nisamehe. Wewe unakuwa ujinga. Sisi tunafanya kazi hapa. Kumbuka TANESCO hatukopeshi ruku na maji pia hatukopeshwi. Kila kitu tunalipa. Sabuni pia tunanunua. Alafu unakuja tu unafanya uzembe. Watu wanafanya kazi wanaondoka. Mambo vipi? Naona leo mmemwaga sana chini maji. Inaonesha leo mmegonga sana maela, mmeosha mavyombo ya kutosha. Yaani unajua mimi nikikuona kana hiyo manywele nakumbuka manyimbo yale ya zamani. Yale ya haya nipe bili sasa mzee wangu tulimekuja. Bwana mimi nina shida. Yaani wewe boss una shida kwa mtu kama mimi. Ndio bosi, nina shida pia. Shida yangu mimi kuhusiana na mke wangu. Mke wako? Sasa mambo ya mke wako na mimi. Sasa yamekujaje kujaja? Yaani yanaingilianaje hapo sasa? Mke wangu nimemfungulia ofisi. Umeona? Nimemfungulia hapo ofisi ya vinywaji, anauza soda pamoja na juice. Pale nina fridge. Sasa nilikuwa nahitaji na freezer kama la 3,000 ama 4,000. Unataka friji? Freezer. Si nini yale madudu yale yanakuwa hivi unafunua hivi ukiweka mavitu yanaganda, yanakuwa baridi yanaganda na kwa magumu. Ndio limeisha. Yasi laki. Yaani mambo yako ya kutosha. Sasa cha kufanya hapo wewe nipe ofa. Unataka la shingapi? Ofa yangu mimi kuna 200,000. Sasa 200,000 tena. Inabidi nigonge masimu. Nitembee kutafuta, kuulizia wana washikaji. Ongeza panda bwana. Sawa, nitakuongeza 1,050. Inakuwa 250,000. Umepata. Yaani tunasema ya silaka. Ili meisha. Sawa, haina tatizo. Basi wewe fanya kweli. Mimi siondoke hapa mpaka wewe uje. Hebu mzigo mimi naenda nachukua. Naleta tu hapa. Sasa utakuwa umenisaidia kuingia nitafikia. Ili meisha. Kote ni wae nikashughulikie. Haina shida. Toke nakuja na mzigo. Eo ya fresh. Naleta mpiko. Haina shida. Muona sasa watu walivyokuwa makini na kazi zao. Yaani mtu hataki hata sekunde pesa impite. Na wewe ndio inabidi uwe hapa. Yaani ukipenda kazi yako kila kitu kinaenda sawa. Nah, sawa. Na kuahidi. Kwa hiyo imeisha. Sasa hiyo akija na thank you.
Sasa. Eh, niambie ndugu yangu. Mambo vipi? Nakupata. Hem nisikilize. Hivi hauna mteja hapo wa freeze? Sasa kule na dili. Kuna dili hapa. Kuna mtu anataka yale madudu yale yanaitwa yale ya kufunua kwa amenielekeza la kufunua kwa juu hivi linaitwa friji. Hilo friji. Na shesti yangu ana freezer anauza bei rahisi. Yana taka 180. Mimi niko ofisini hapa. Usije. Korena ngavi ya, yani kuna mtoto mchawi hapa sitaki ajue lidili. Kwa hiyo si pale hata tukipata 200 sio mbaya. Sasa yuko wapi? Ngoja mimi nije huko. Usije. Acha mimi nije hapo. Wewe usije kijueni, mimi nakuja huko. Haya poa. Wewe nije. Haya. Sasa ndugu yangu. Ndio. Kama nilivyokuambia, nilivyokupigia simu kwamba kuna freezer lipo biashara. Sasa kama una mzigo, tufanye jambo mwanangu tukachukue mzigo tulete hapa. Anataka hela kidogo tu mwenyewe ana matatizo. Basi ina noma ndugu yangu, sikiliza. Wewe lilete hapa, niweke hapa. Kwa vile hapa wateja watakuja ndani ya kimoja tu fresh. Hivi umenisikia nilichozungumza? Nimekuambia mwenyewe ana shida na hiyo hela. Ana matatizo. Kwa hiyo sasa tukikaa hapa wiki yote wiki ya nini? Kwani wewe huna mtu ambaye anahitaji freezer mwanangu? Tunahitaji freezer. Oya dawa tatu. Vipi nani mshikaji wako atakuwa kashapata nili freezer? Ah, yule bado hajapata. Oya sikiliza, nenda mshikaji wapo kuna jamaa alikuwa anahitaji hiyo freezer. Kwa hiyo nenda naye kwanza afu msikilize afu rudi hapa tusikilize. Asio. Oya, mshikaji wako hakika au? Ano hakika ila ana muda mrefu ya sumbua. Basi poa mwanangu. Kama vipi baadaye mimi pia kukupa. Fresh ndugu yangu. Haina noma wewe weka hapo. Kama kawaida yako. Umeshagonga masanga tayari. Sasa sikiliza. Bila kupoteza muda wala bila kuchanganya mambo. Kuna mteja anataka yale makubwa yale unafunua mlango kwa juu namna ile mafiriji. Friji. Yaani masuala ya friji hapa ya kutoka. Ela nayo. Friji lipo. Friji zipo nyingi tu. Nimeshapata hela. Yaani huyo mteja hela yenyewe iko mfuko wa shati. Ukimpelekea friji, anakupa hela unampa friji lake. Wewe nisikilize mimi ndo doni mtaa wote huu. Unachotaka chochote kikutana na mimi tunapata. Swala la friji tuende hivi mafriji ya kumenge. Basi twende sasa amka chamchapu tunataka kabishana na hela. Nimeshapata hela. Nifanyaje?
Compressors ziko vizuri zinafanya kazi baridi safi kabisa. Yaani juu hapa kuna vyumba vitatu, kushoto vitatu, chini vitatu na chini huko vitatu. Hilo ndio ambalo mimi nilikuwa nalitaka. Ndio lipo. Sasa mimi rangu imepungua kidogo. Sio tatizo. Yaani hapo itakuwa kama imepungua si kama 200 hivi au 100. Tunafanya biashara. Hapana, mimi pesa yangu haijafika huko. Imefika kama shingapi? Ni pesa yangu ambayo nimebaki nayo ni 1,050. 1,050? Ola mwangu, yani 1,050? Yani 1,050, 1,050, 1,050. Blaza hapo imepungua kidogo au umebaki na hela kidogo? Mwangu mbona itazalau wewe? Wewe kwa mfano ingekuwa biashara yako wewe ndio ungeuza 1,050 freezer. Brother, biashara ni makubaliano ya watu wawili. Ndio mimi na wewe. Sawa, mnunuzi na muuzaji. Sasa mimi hapa ndio mnunuzi, wewe muuzaji. 1,050 ungekubali? Au kwa vile mimi nimesema nilipo freezer hapa ndio unaniambia bali za 1,050. Wao maangu wananiletea dharau. Kwa kwani maangu wewe kuongeza 20,000 hapo kaongea naye mshaji? 20,000 wapi na wewe? Wewe makoloko yako wale unaweza kuuza 70,000? Hela lakini. Hela ndio lakini sio kwa 1,050 hizo dharau bwana. Emtondoke bwana. Poa, vipi mwanangu? Unamwambiaje poa? Yaani namwambiaje poa kati mtu kazungua wewe? Hayako kwa mfano mimi nitapendeleka. Nini sasa? Nini? Wewe si umesema kwamba una imebaki kitu kidogo. Nichukue hicho kitu kidogo nikaitumie mimi sasa. Alafu wewe uone. Sasa sio bio, sio biashara, sio makubaliano. Sio wewe unachukua kwangu, mimi ndo ninunue kwako. Sasa ndio ununue kwangu ndio 1,050? Wewe ungekubali? Wewe ungekubali 1,050? Au unaniambia mimi tu. Sasa mimi sasa ndo ningekuja kwako wewe na hiyo 1,050 ungekubali? Wewe unatumiaje 700,000? Wewe ngono unatumiaje 700,000? Yaani wewe 700,000 yote yani 700,000. 700,000 unatumia yote. Unapeleka sijui wapi wapi. Kweli shida zina wakati. Ndio wakati huu sasa kuna shida ya freezer. Wewe unatumiaje 700,000? Mwanangu 700,000 ya freezer. 700,000! Ah! Nini bwana mwanangu azikua bwana? Anatumiaje 700,000 sasa? Alikuwa nayo ila akatumia. Sasa ndio 700,000 wewe una mtu anatumia 700,000 na akili kweli. 700,000 ya freezer. Unaenda kutumia. Yaani wewe unatumia 700,000 ya freezer unatumiaje? Hiyo ni ya freezer. Ana mtumia hata na wewe. Eh bwana safi, kwema bwana. Mambo vipi mzee? Safi vipi blaza? Safi niambie. Eh bwana fresh, kwema kabisa. Safi bwana. Eh za miaka. Safi bwana. Eh. Eh bwana. Kilicho tuleta bwana, tusitulie jumba shida ndani humo. Kwani vipi mjamalizana tu? Ah. Achana na lile tushamalizana fresh. Hapa kuna deal nyingine ya friji. Yaani mimi nilikuwa natafuta friji. Sasa jamaa wangu akaniambia twende kwa mjomba Zide kwamba lipo. Nikasema ndio shida, ngoja twende. Tukamalizane naye. Kwa hiyo ndo kama tu tumekuja. Sikiza bwana. Juma Side kweli alikuwa anauza friji. Lakini kauza friji mradi aame. Juma Side hapa kashaama. Na huyo mwenyewe ndo kamhamisha. Wewe hujamhamisha wewe? Da.
Hapa kinacho nipata budala kumbu kumbu ibaro jaka sawa. Ebana, uyu njomba side kuwa ribaturi mameisha juuzi tu hapa. Sasa wewe kumbe ulikuwa unajua kila kitu ambacho kilicho kinaendelea humu. Kwamba huyo side amehama na nyinyi ndio mlio muhamisha ukamalizana naye kila kitu. Alafu tena leo unanichukua, unanileta tena tuje hapa hapa. Hivi ndugu yangu kwani vipi wewe? Kwani pointi yangu jaisoma. Nimekwambia dala kumbukumbu kidogo hapa na nisumbua. Hizo zote pombe hizo. Usilaumu pombe kila mahala, pengine si pombe. Sema sikia mwanangu. Mimi mwenyewe mtoto wa Dar es Salaam kitambo, kwa hivyo. Ee, sio hapa bado hajakamilika. Twende. Ndio tufanye haraka sasa. Tusio kapishana na hela. Wewe hizo pombe hizo. Sio kila wakati nalaumu pombe tu. Twende basi. Haina shida. Kweli pombe sio chai yani. Amosi vipi bwana? Yaani wewe unanizurulisha tu na niambia kwa mwanao Amosi mimi kwa Amosi naenda kufanya nini? Sikilize basi. Kwani mimi namtafuta Amosi mimi? Si pale tushafika, sio mbali ndugu yangu. Twende pale tu, sio mbali yani. Nimesikia habari zako. Umeenda kwa Mamudi umekunywa kula kwa leo unatoa hela kwangu mimi unilipi, si ndio eh? Na leo umelewa tena. Utanipa hela yangu. Nipe hela yangu. Mimi nitakupa. Mambo gani ya kulewa leo mpaka unaibisha unakopa hadi pombe? Yaani pombe unakopa. Unakumbuka pale umekopa wamekunyang'anya mpaka kofia. Basi aibu hii. Bwana unafikiri huyo hela ana anafanya kusudi tu. Samani kwanza dada. Huyu unamdai shilingi ngapi? 1500. 1500. Sasa sikiliza. Tunaenda kugonga dili mara moja, dili la hela ya maana. Tunapiga mzigo mzigo kweli. 1500 yako unapata. Wewe. Namwachia huyu kwa ajili yako. Basi nashukuru. Asipokuja kuleta hela yangu na kudai wewe, utanilipa na kwambia. Yaani sasa vile nakuja tu kugonga dili la maana hapo. Sasa wewe unaona sasa. Sasa hadi pombe unakufa. Yaani ungekuwa ungekuwa pombe ndio mambo gani ya ajabu hayo. Tena yawezekana mapombe yenyewe ndio yale bei ndogo ndogo. Haya niambie sasa tunaenda hapo tunaenda wapi? Kwanza siku nyingine usifanye kuingilia masuala kama yale. Uongo ni nini nasa kama kofi mawili tungetulia chupa safi kabisa. Yaani mtu anakudai alafu mpige na makofi. Mimi mwenyewe pale nikiendaga na kula ntungi nikidondosha waona salula kila kitu. Sasa mimi kupiga pija siku moja kibuti hakuna tatizo. Kwa nini wewe tuko tunaendelea wapi sasa? Sasa mimi ndo nikuulize wewe, si wewe uniulize mimi, si ndo mwenyeji wangu? Ah, nimeshakumbuka. Kumbe wewe unataka friji. He. Si nataka friji. Ndio nataka friji hilo hilo eh. Sasa huko kuna uhakika. Twende kwa Blaza J. Kwa Blaza J uhakika kabisa, twende tufanye kupita hii hapa. Tumemkuta huyu jamaa. Bwana Amosi. Amosi ameshaondoka mbona? Samani. Hivi yule mteja wake wa freezer amefanikiwa kulipata?
Nani, mama Nuru? Jindo huyo. Sijajua lakini naweza kuelekeza kwa alipo. Habari yako dada? Salama, karibu. Habari za saizi dada? Safi, karibuni. Usho karibia. Hizi ngwara zilizo kuja hapa. Kikubwa kufata bwana je ya tuzilile friji lake. Asa unafikiria nini dada? Kwani Juma we humjui? We muite aje hapa tumpe hela? Na sisi atupe friji. Tukagandishe. Tuona kiti mambo. Kwenye swala la kili kichoni mwangu mwakili vikoko. Unamuulizia Juma? Juma semesha fariki. Bwana niko hapa anaitwa Madebeli Dai, almaarufu Nabii Mswahili. Unajua kuna bangi na bangili, kimoja inabidi ukae nacho mbali. Kuna njaa na njama, kimoja inabidi ujitahidi katika kukepuka. Yote kwa yote niko hapa kukukumbusha kwamba usisahau ku like, ku comment na zaidi ku subscribe channel ya Keito Kai. Andika Keito mwana wa Kai au Keito Kai ili uweze kusubscribe, uweze kupata habari na movie tofauti tofauti na comedy ili uweze kupata elimu kwa njia ya burudani. Asanteni sana, ni mimi mtoto wa mzee Mswahili, Madebeli Dai.